Hamna sifa zisizo na msingi, lakini pia kamba ya mbali haivuti kwa nguvu. Hivyo hivyo, maisha ni hatua. Banyeleo TV inakuletea maisha ya rais wa TFF Wallace Karia, mwenye asili ya Kisomali, lakini uhamiaji ilithibitisha kuwa ni Mtanzania. Wallace Karia alizaliwa mwaka 1963 tarehe 19 Agosti. Mpaka sasa ana miaka 61. Mwaka 1984 alihitimu elimu yake ya sekondari na mwaka 1987 alihitimu kidato cha sita na mwaka 1990 alihitimu masomo yake ya chuo cha uhasibu katika ngazi ya shahada na mwaka 1994 alihitimu master's degree. Aliendeleza maisha akiwa anafanya kazi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Ni miaka 7 sasa ya uongozi wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF tangu Wallace Karia aliposhika uongozi mwaka 2017 akichukua nafasi ya mtangulizi wake Jamal Malinzi. Alipoingia madarakani hakuonekana kama mtu ambaye angeipandisha Tanzania ilipo sasa, akiwa amekusanya takwimu bora za soka la hapa nchini zikiwa na uzito mkubwa kwa kipindi kifupi tu cha miaka hiyo 7 pekee. Na kuna mambo mengi makubwa yaliyofanyika katika utawala wake akisaidiwa na makamu wawili Athman Nyamlani na Steven Mnguto. Katika uongozi wake yapo mafanikio yaliyopatikana kupitia timu ya wanawake wenye umri chini ya miaka 17, ambapo mwaka 2022 timu ya wanawake ilifanikiwa kuingia hatua ya robo finali ya kombe la dunia mara ya kwanza mara baada ya kufungana na Canada sare ya 1-1, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya taifa letu. Tanzania pia ilichukua kombe la Sekafa. Yanga ilitinga finali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini iliukosa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya kufungana jumla ya bao 2-2. Mlioshuhudia mechi hii nadhani mnanielewa. Karia katika utawala wake amefanya uwekezaji mkubwa katika kuhakikisha kuwa anakuza soka la Tanzania kwa mapana yake. Amejenga kituo cha kwanza Kigamboni, cha pili ambacho kina viwanja viwili, hosteli na vyumba vya mikutano kipo jijini Tanga katika eneo la Mnyanjani, ambapo kozi mbalimbali za ukocha zinafanyika hapo. Awali viwanja viwili pekee ndio vilitumika kucheza mechi za usiku, uwanja wa Mkapa na Azam Complex. Lakini katika utawala wake Karia ameboresha viwanja vitatu vimewekwa taa na sasa vinatumika kwa mechi za usiku, ambapo ni Kaitaba, Jamhuri Dodoma na Mkwakwani jijini Tanga. Ni mengi ameyafanya Karia katika kuhakikisha soka la Tanzania linaendelea kusonga mbele na sasa Tanzania kuwa karibu na FIFA na hata kafu. Karia amefanya mengi, hasa kuunda bodi ya ligi kuu ambako kumekuza heshima katika soka letu la Tanzania. Ni hayo tu katika historia ya Wallace Karia, lakini ni kuambia mtazamaji, kama una lolote la kusema kuhusu rais wa TFF, uwanja upo wazi na ni wakati wako mtazamaji wa Banyaleo TV kukomenti kile ambacho unakijua kuhusu mwamba mchapakazi katika soka la Tanzania.